الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون، أو كما قال جل جلاله. الله سبحانه وتعالى نسمى كل نفس ذائقة الموت، كلا نفسي تونج موتي، kila nafsi itakufa, itaondoka katika mgongo wa ardhi, itawaacha wale vipenzi ambao imewazoea. Wewe utaondoka duniani, utawaacha watoto wako ambao umewazoea, na mke wako ambaye unampenda. Utakwenda peke yako katika kabri yako, hakuna ambacho kitasuhubiana na wewe. La yashabuka illa al-amalu salih, hakuna kitakachosuhubiana na wewe katika kabri yako kikakunufaisha isipokuwa ni amali njema. Mtoto utakayemwacha, mke utakayemwacha, Allahumma iwe wanakukumbuka kwa dua. Lakini wasipokukumbuka wakaendelea na maisha yao, maana yake inqata'at al-'alaqatu bainaka wa bainahum, yamekatika mafungamano baina yako na baina yao. Hivyo mbio zako zote, na hata mwanamke vile vile mbio zake zote, iwe ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Thumma ilayna turja'un, kisha kwetu sisi mtarejea. Hakuna babaishaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na yogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha italipwa kila nafsi kwa vile ilivyochuma na hawatodhulumiwa chochote. Yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a, siku ambayo hakuna biashara ndani yake wala hakuna kikomboleo, kwamba wewe umehukumiwa kwa kesi fulani, kosa lako ni hili na hukumu yako ukae jela miaka miwili, duniani unaweza ukatoa kitu mambo yakawa sahali. Mbele ya Allah hakuna hiyo, wala hakuna uombezi kwa yule asiyestahiki kuombewa, ataadhibiwa. Walkafiruna humudhalimun. Faidha hadharahu almaut, sasa pindi muislamu yanapomhudhuria mauti. Mgonjwa tayari ushakaa katika kitanda cha ugonjwa kwa masiku ambayo Allah amekukadiria wewe, umeumwa mpaka imefika pahala umekwisha kuhusia, mimi nikifa nifanywe hivi, kitu kadha kadha kiwe hivi, kama tulivyoona katika hali za wasia kwa ufupi. Fa idha hadharahu almaut, mgonjwa atakapohudhuriwa na mauti. Fa ala man indahu umur, basi ni wajib juu ya wale walioko pembezoni mwake mambo yafuatayo. Tayari ndo anatoka roho huyu, sekunde za mwisho. Mimi na wewe ambao tuko pembezoni mwa yule, ni wajib juu yetu mambo kadhaa. Al-awwal an yulaqinuhu shahada, jambo la kwanza ni wajibu wamtamkishe shahada. Mbio zao zote isiwe kwanza kumhangaisha bado kitu fulani hujahusia, tufanye vipi, sio wakati wake. Sasa hivi mnamuona anatapatapa na kutoka roho, ndo kwanza mnamkumbusha vitu vya kidunia. Wa huwa
fi siyaqi firaqin min ad-dunya, na yeye yupo katika barabara na mtiririko wa kufarakana na dunia, mbona mamkumbusha vitu vya dunia? Ani yulqinuhu ash-shahada, mambo yote tupa pembeni, achana na habari za kusoma Qur'ani pale, achana na habari zijui zote kwa pembeni. Kwa wakati huu kwa huyu silaha pekee ya kumsaidia hata usome msahafu mzima, unacheza we. Mtamkishe shahada huyu mgonjwa huyu. Akipata shahada huyu, hiyo ni ticket ya ishara kwamba kafanikiwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni maiti wenu, yani wale wagonjwa wenu wanaokufa, watamkisheni la ilaha illa Allah. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, yoyote yule ambaye itakuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah inda almauti, wakati wa kufa maneno yake ya mwisho wakati anakufa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljannata yawman min ad-dahr, huyu ataingia peponi siku katika masiku, yawman siku moja wapo, min ad-dahri katika dahari, yani wa in asabahu qabla dhalik, hata kama itampata yeye kabla ya hapo, yani kabla ya kuingia peponi, ma asabahu kile kitakachompata, hata kama ataadhibiwa kabla ya kuingia peponi kwa kiwango cha adhabu atakayoadhibiwa, kwa kiasi cha maovu yake alionayo, lakini alikufa hakumshirikisha Allah na ameondoka duniani na kalima ya shahada, awe mlevi inshallah, awe mzinifu inshallah, anaondoka duniani kalima yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah, huyu ile ni tiketi yake kwamba lazima aende peponi. Lakini kwa sababu aliishi kiuovu kabla ya hii la ilaha illa Allah anayoitamka sasa wakati wa kufa, aliishi nyuma na maovu, huyo atalipwa na atahesabiwa kwa maovu yake. Sasa yauma min ad-dahr, ataenda atapigwa ataadhibiwa miaka nenda kisawa sawa, si mchezo, wala usifikirie kwenye kichwa chako kwamba ah labda itakuwa hizo adhabu haziingii katika akili, hazipimiki. Fa yauma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad, siku hiyo Allah ataadhibu adhabu ambazo hajawahi kuadhibu yoyote wala haijawahi kufikiriwa. Wala yuthiqu wathaqahu ahad kullama nadhijat juluduhum, watu wa motoni kila ngozi zao zinapungua zikakauka, ndio kishatiwa motoni mpaka mwili ushakarambuka kweli kweli. Badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine, anatolewa anaumbwa upya, unarudishwa kama hivi upya, lengo liyadhuku aladhab, kwa sababu ili gozi ili ukilipiga tu hivi unahisi kama linaleta maumivu hivi kidogo tu hivi, hii ndio inavyotakiwa hivi, upigwe uumie kulikoni ishaungua ishakauka, maumivu yako yanapungua hivi. Sasa ipatikane hii nyama hii ambayo ukifinya hivi inaumia makusudi, liyadhuku aladhab, ili waionje ile adhabu ile maumivu yake alivyo. Basi tulioko pembezoni pale ni kumwambia sema la ilaha illa Allah, jambo la kwanza. Jambo la pili, aniyad'u lahu, wa muombe dua nzuri. Ule wakati ni wakati mmoja muhimu sana kwake, yule situation ile, ukihudhuria mtu anakufa ile situation pale, wewe huoni lakini yule anaona baadhi ya mambo pale. Anaona pale yupo nani na nani katika malaika ambao washahudhuria pale. Wewe huoni kwa sababu bado upo katika ulimwengu ambao haukuruhusu kuyaona ya mbele huko. Kuna makubwa huko. Basi mkiwa pale muombeeni dua nzuri nzuri. Wala yaqulu fi hudhurihi illa khaira, wala wasije wakasema katika ile hadhara yake pale isipokuwa watamke maneno mazuri tu, mtu asije akatamka maneno mabaya pale ya kuomboleza. Mwenyezi Mungu umeniachia, unaniachia nani mimi,
huyu ndo mtegemezi wa familia yetu, unatuachia nani? Haya maneno haya yanaweza yakadhuru, asije mtu akatamka isipokuwa mazuri pale. Na kama anaonekana kuna mtu pale moyo wake ni mwepesi mwepesi, hawezi kuzuia, wakati mwingine ni mwanamke, aondoshwe haraka lisijili kampata la kumpata kwa maneno atakayoyatamka mwenyewe. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha hadartumul maridha aw al mayyit, pindi mtakapomhudhuria mgonjwa au mtakapomhudhuria maiti. Maiti si kwamba kishakufa, yule anayekufa pale. Mkimhudhuria, faqulu khaira, semeni maneno mazuri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwa hakika malaika wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema. Kwa hivyo yule atakayekuwa analialia pale na kuomboleza maneno ya kijinga kwamba sina mwingine mimi, ndo huyu huyu, malaika amin, huna mwingine wewe, balaa litakalokuja baadaye amelisababisha nani? Amelisababisha mwenyewe kwa mdomo wake. Na malaika wakiitikia amin, hiyo dua hairudi, kwa sababu katika masharti ya kukubaliwa dua ni mja awe ameepukana na madhambi, na kula haram, kuvaa mavazi ya haram, na kushiriki mavitu ya haram. Sasa malaika la yaasuna Allah ma amarahum, hawa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni wasafi. Wakiitikia amini yako, hiyo ina guarantee kujibiwa. Sasa ikiwa nzuri umefanikiwa, ikiwa mbaya sasa. Kwa hivyo pale mtu ni pahala pa kuomba dua nzuri, ya Rabb, ulinipa mume huyu, ulinipa mke huyu, ulinipa mtoto huyu, na sasa imefika wakati unamchukua, na kuomba ya Rabb, kwako hakuna makosa, na kuomba nipe kilichokuwa bora badala yake kuliko hichi. Ndio maneno ya kusema pale hapa, ili malaika waitikie amin, na uletewe bora kuliko hichi. Wakhlufni khairan min, na uniletee badala yake bora kuliko huyu. Naam, Allah atakuletea mke bora kuliko huyu, au mtoto bora kuliko huyu, au mume bora kuliko huyu. Usitamke maneno mabaya. Kwa hivyo jambo la kwanza, pigania shahada ya mgonjwa wako. Jambo la pili ni maneno mazuri wakati ule na dua tu, kwa sababu ukisema dua malaika wanaitikia amin. Kwa hivyo muombe pale pale, vurumisha tu dua zako nzuri nzuri pale, Allah msamehe, Allah mrehemu, Allah kadha, Allah kadha. Vurumisha tu pale, ndo pahala pake pale, pana malaika pale jopo, yu'minun, wanaitikia amin kwa yale maneno tunayosema. La mwisho la kulielewa, walaysa talqinu dhikra shahadati bihadharati almayyiti wa tasmi'aha iyyah. Na tukisema mtu amtamkishe, amfanyie talqini ule maiti, haimaanishi kuwa talqini ni kutaja tu ile shahada pale kwenye hadhara ya yule mayit, au kumsikilizisha tu ile shahada. La, bal huwa amruhu, bali ni kumuamrisha, bi an yaqulaha, yeye yule mwenzetu, yeye aiseme. Sio wewe uko pale, mgonjwa ndo huyu hapa, wewe umekaa zako, wewe ndo unasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Yeye akusikia. Sio wewe ukae useme ukariri kariri, ni wewe kumwambia sema. Mwingine ashazoea huko nje, ashaambiwa awe anasema, anasoma Qur'ani wakati ule. Sasa ishamkuta hali kama ile pale, mgonjwa wetu unaweza ukamkuta ana Qur'ani pale, ana aya zake za Qur'ani. Sio wakati wake. Haimaanishi kwamba Qur'ani si chochote si lolote, kila kitu na pahala pake. Mwenyewe pengine ndio ilikuwa dhikri yake, anasoma Qur'ani sana. Kwa hiyo inamkuta ile situation, ana baadhi ya aya katika Qur'ani, mwambie acha hiyo sasa hivi, sema la ilaha illallah. Haitoshi kuwa wewe umekaa au sote tulioko la ilaha illallah, la ilaha, haitoshi hivyo. Ni mpaka iingie kwenye sikio lake, iende kwenye akili yake. Naambiwa nseme, aambiwe sema, jitahidi itoke. Sijui achana na habari hizo, sema la ilaha illallah. Hii sema hii akiitoa. Na wakati mwingine mgonjwa anakuwa shakata kauli,
Una mgonjwa lakini ashakata kauli. Miezi sita ishapita yeye hasemi kitu, yupo kitandani tu. Lakini akili ipo. Basi ikutoshe wewe umwambie aseme, mpaka wewe moyo wako ukinai kwamba kwa hivi anavyonitazama na bashasha hili, inshallah amesema kimoyo moyo huyu. Iwe hivyo. Anasema haitoshi kuwa sisi tu tunasema wenyewe zile shahada bila ya kumuamrisha, na kumsikilizisha tu bila ya kumuamrisha. Khilafan lima yadhunnu al-ba'd, tofauti na wanavyodhania baadhi ya watu. Wa dalilu hadith Anas radhiyallahu anhu, hadithi ya Anas inasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aada rajulan min al-ansar, Mtume sallam alikwenda kumtembelea mtu mmoja katika masahaba wa Ansar wa Madina pale. Faqala, akamwambia, ya khal, ewe mjomba wangu we, ewe mjomba wangu we, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Faqala, akasema, akhalun am am, yule mgonjwa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mjomba wako au ni ammi yako? Faqala, Mtume akasema, bal khal, bali wewe ni mjomba wangu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa Madina ni wajomba zake, akhwalihi bani Adiyin, wale ni ndugu za mamake. Hata mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa kati na kati ya mji wa Makka na Madina, akiwa ametoka kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo kusalimia kwao. Akiwa anarudi vinjiani Mtume takriban na miaka sita, mama yake akafa njiani. Alhasil, sio makusudio hayo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa khairun li an aqula la ilaha illa Allah. Yule bwana maiti yule, yule Ansar, yule mgonjwa anamuuliza Mtume, hivi ni khairi kwangu mimi hivi sasa kusema la ilaha illa Allah? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama, na'am. Mtume sallallahu alayhi wa sallama akamwambia, ndio, khairi yako sasa hivi hapa ni kusema la ilaha illa Allah. Na siku moja Mtume sallam alipoingia kwenye kijana wa Kiyahudi, ni Myahudi si Muislam, lakini jirani yake, Rasulullah aliingia kwenda kumkagua. Akienda kumkagua sallallahu alayhi wa sallam, akamwambia, sema la ilaha illa Allah na kuahidi pepo. Ukisema la ilaha illa Allah hapa ukafa na kuahidi pepo. Yule kijana pembezoni mwake pale palikuwa pana watu wake, baba yake, nani yake, na watu huogopa kusilimu kwa sababu ya familia zao. Ikabidi ainue sura mtizame baba yake. Yaani anamuuliza, nifanye kama anavyonambia? Baba yake akampa ishara, fanya. Kwa sababu anamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake, ukarimu wake na nini, akamwambia fanya. Yule kijana akaitamka la ilaha illa Allah, kisha akakata roho. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, kuwa shahudieni kwamba huyu ni katika watu wa peponi. Hakuna amal aliyofanya zaidi ya shahada la ilaha illa Allah, kisha akafa. Shahudieni kwamba anatoka. Kwa hivyo insha Allah taktafi bihadha alqadar. Tukija tutakuja kusogea mbele mambo ambayo sasa hivi tupo katika mambo yanayowahusu hawa waliomhudhuria huyu waliokufa. Huyu anayekufa huyu mgonjwa huyu. Wanatakiwa wamfanyie nini? Sasa wakati huo wa sakaratil maut tuhakikishe tunamtamkisha shahada, na tuhakikishe pale pahala hatutamki maneno isipokuwa mazuri na kumuombea dua. Ukimtamkisha ile shahada, faida inakwenda kwake, na tukitamka maneno mazuri, faida itabakia kwetu sisi ambao tuko hai, kwa sababu ile maneno yataitikiwa amin pale. Kwa hivyo imma yatatunufaisha au yatatudhuru kwa namna ambavyo wenyewe sisi tutayatamka maneno yale. Wa naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.